Wafanyabiashara wa soko la Manzese Madizini jijini Dar es Salaam wamempongeza Rais John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri aliyoifanya katika kipindi cha mwaka 2018. Wafanyabiashara hao wamesema kuingia kwa mwaka 2019 kumekuwa ni faraja kubwa kwa wafanyabiashara wengi, kwa kuwa kodi nyingi zilizokuwa zikitolewa zimefanya kazi vile walivyotarajia. Hapa wanazungumza wafanyabiashara hao. Kuanzia kuingia kwa mwaka mpya, na sasa hivi vijana wengi ndio wanaanza kwenda shuleni na wazazi wanaandaa mahitaji mbalimbali. Je, vipi unaionaje biashara? Sio mbaya biashara, vile mafunzo na shule ni biashara sio mbaya sana, japo wateja wanalalamika kwamba bei zimepanda za vitu, lakini wanaelewa, wanaelewa. Lakini ni kwa nini bei imepanda sana? Bei imepanda sababu ya kodi, sababu kumza nyuma kodi ilikuwa haina mkazo sana, kisa hiki kitu kinaitwa kodi. Ndio sasa hivi ni kwa bei. Kwa daftari ya msomi, kwa mwaza ni 4 mpaka 3. Na hizo hiyo hivi chini ya 500. Je, lakini unaonaje kodi ambazo watu wanatozwa na wanalipa serikalini? Unazionaje zile kodi zinavyolipwa? Zina matokeo yoyote? Kodi zina matokeo, na matokeo ndio sababu gani mfano walipa kodi. Sio kodi ni kodi safi. Sawa, kuna barabara, hata miundombinu tunaiona. Kwa hiyo unamwambia nini mkuu wako wa nchi kwa mwaka 2009? Tunamwambia kwamba nchi tunaomba kazi. Unaitwa nani na hapa uko eneo gani? Naitwa Saidi Yasini, nakaa Mazizini. Kwa nini unafikiri? Watu wanasema hawana hela. Lakini unataka kuniambia Christmas yote ile imekwisha mpaka unaingia mwaka mpya. Yaani mfumo wa watu kutuma pesa na kutoa pesa umekuwa ni mdogo sana ukilinganisha na mwaka uliopita. Umepungua. Na hasa katika kipindi hiki ambacho watu sasa wanashughulika na masuala ya wanafunzi kuwasafirisha, pia hawatumi hela. Wanatuma lakini hapana, sio kama miaka ya nyuma, yani ni kidogo sana. Unaitwa nani? Naitwa Violet Robert. Na hapa ulipo ni wapi? Manzese. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe Ngwenja TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenja TV, lakini katika Twitter Ngwenja TV 1. Bye bye.